Huyu anaitwa Sheikh Abdurrahman. Sheikh Mahmud Abdurrahman. The candidate wa chama cha Wiper. So we are making it obvious that we have a candidate for the December 15th by-election in Musambweni. And he's a strong candidate and we wish him well. We will support him as a party. And of course, the whole team will be led by our own national chairperson, Ambassador Ali Makwere. Ah, mambo ya gome hapa, it's a free society. I think they had their reasons. We respect their reasons, we respect their decision. As a matter of fact, we asked Jubilee to support our candidate. If they don't have a candidate, we cannot ask our friends in ODM to support our candidate because we are in competition with them. Yeah? And kama ODM haangali, tunawangua kabisa kutoka eneo la pwani. Yeah, yeah. Mimi nimesimama kama candidate ama aspirant kwa tikiti ya Wiper ambaye mnamjua His Excellency Kalonzo Musyoka, na tikiti hii tunaisimamia kwa hii mwaka huu by election 2020 tarehe 15 Disemba mwaka huu huu. Sasa ningependelea tujitolee kwa wingi, kwani nafikiri mnajua bila kuwa pamoja na sisi tunataka tujiunge pamoja, kwa maana maendeleo, mimi ni mfanyi biashara. Kwa maana maendeleo, kwenye wafanyi biashara lazima kuwe na security, na lazima tuwe kitu kimoja. Hakuna dini, hakuna kabila, hakuna jambo lolote, lazima tuwe kitu hiki kimoja. Na mimi Mungu akilijalia tukipata kiti hiki, lazima tujichanganye na tuweze kurubiana kusudi biashara zetu na ndugu zetu tuishi nao pamoja. So I want to thank you. Utapata wakati wake, mkimuona basi mtamjua ndiye huyo kijana Sheikh. Alafu next to I believe you are given independence, but we are none. Ukipewa tena na kuu, you shall be having nothing. Karibuni utakuwa hauna kitu. Enda mahali kama it's all desert. Jangwa, jangwa kote. Yet Amen. Praise the name of the Lord. Well, yes, so today's a